أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد، وإسلام وتكوف وإشليزي وانغليزي وزنواتو، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kumsalia Mtume alayhi salatu wa salam, si njia uharima zimejia zinu, si uraria zimimbari zinu, hamane mimbari ya Mtume alayhi salatu wassalam, hadara jamili rika umweleshea nivanu, daraja ya handani dusome sedini ya hatu, hauka wajibu risome dini ya hatu, rimwekezeni enamne dini inu ilazimo irumilwa, hehale mwenye ajaniyo vatino kaze hawa nafsa moza hatu zambenga zinji yao. Mana ya wadini ndeifanyiwe hale mwinyi ya haja hindi izolua Mwenyezi Mungu ya joni izo ya dori amrisho kana mfanyezinu na uriharaza ukamti fanyezinu haizwe maadera karambade maadera luwa amini wa amini wa usilimu harumaze amri hizo wadofa nyezo Mwenyezi Mungu ya wa amrisha hem tumewaha heya mbeha na uransi zo Mwenyezi Mungu ya wa haraza hizo mtume ya wa mia ne mtume wa ihani kwa yi otorite ye mtume wa ihani kwa yi fever ye mtume wa ihani kiwe haki ya ukaya inda wa wavenulie hanikwe sawabu ya ukainda wavenulie. Iyo ndiye maana Mwenyezi Mungu ya mtowe nyongo yatijwe njeza mbandongo ya he nafsa moya hahe Mwenyezi Mungu amwasire hamba ukaya wa ma yantiqu anil hawa haina mtume amba ukatuza mba he hawa nafsa moya hahe ye katanga he nafsa moya hahe in huwa illa wahyu yuha haina mtume ya zambao uo wahi Mwenyezi Mungu ya mwerea ya mwamba ukae ndawa amrishe ndawa haraze ndawa halalishe ndawa waharamishe haina mru ya silimo harumaze luwaza Mungu yavo ekana kwamba yeba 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 eka usilimu za kweli huamini za kweli kutina shaka kutina dutu bahabu usilimu uharumaze amri za Mwenyezi Mungu mtume hadoha mrisha wefanya ye uharaza weransi wama atakumur rasulu fakhudhuhu izo mtume yamwambia nina mzishie mzirende bauo ndo mvuko hanyu dunia nina akhira wama nahakum anhu fantahu zo yamharaza nina mtawe na mbeuhe bawa amrishwani Mungu wongwende swani Mungu atiu Allaha wa atiu Rasul
na mtoi Mwenyezi Mungu 100%, mtoi mtume 100%, tumekati na mbashaka. Wa atiu rasul, mtoi na mtume, na mwishilie, na mumdunge, baye mfano mwema wahanyu. Ya mfano mwema wahanyu harumwe dunia, kanga mwanzo dunia njema, ya mfano mwema wahanyu, wahedini kanga mwanzo akhira njema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aya ya ujibiza mwanadamu yekawishia. Laqad kana lakum, hakika nganyina, ya ummata Muhammad, ni ummata Muhammad nganyina, nganyina nrogo indi, uswatun hasanatun, mfano mwema wa ushenkeza, mfano mwema wa ukopea. Hando, doha mtume sallallahu alayhi wa sallama, liman kana yarju Allah yimru taraju kama udungu johonrana na Mwenyezi Mungu, ujo wasili Mwenyezi Mungu bubanga ni kiyama, yimru wawalumha raukangu johonrana na Mungu, yewshinkeza mtume alayhi salatu wa salam, yekafanya mbarongo yo raye jozisa imtumeha mbaje, imtumeha amrishandazi, eha harazandazi, liman kana yarju Allah imru taraju kangu johonrana na Mwenyezi Mungu, wal yawmal akhira nguru lebala bubangwe ni kiyama, yimru lebala bubangwe ni kiyama, yewshinkiza mtume alayhi salatu wassalam. Amma yimrikao katu taraju kangu johonrana na Mwenyezi Mungu maudu ngukufuru kaka batintu wa kiyama, ama ya mrutu aminu kanga batintu wa kiyama, weye ujira sabili, weye ujira mbaha, weye ujizingizo mkabaha manfule wa mji, hadota mitenje, hajilibere, hafanyezo yanzao, hadhulumu, hanyonyo. Wal yawma al-akhir, na namru aminu kanga batintu wa kiyama, yuweza shinkiza mtume. Wadhakara Allaha kathira, nani mrika wa umu wa hae uja ya uhara waura Mwenyezi Mungu, yewe shela Mwenyezi Mungu haini mbavanu ya liyo, yewvumba Mwenyezi Mungu hawinji hawinji hawinji, yemruo yu shinkiza mtume. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha, ikamdayuka kweli nga mwanzo Mwenyezi Mungu, ikazi kweli nga mwanzo Mwenyezi Mungu, qul wambie bo mtume, in kuntum tuhibbuna Allah, ika kweli nga mwanzo Mwenyezi Mungu, na mnone se dalili ya ukanga mwanzo Mwenyezi Mungu. Dobe atujwanza Mwenyezi Mungu ya riumba, baika kweli nga mwanzo Mwenyezi Mungu, e dalili nda yinu. Fattabi'uni, bahina mnidu ngemi mtume wa hae. Fattabi'uni, ya alama yoka nga mwanzo Mungu za kweli. Fattabi'uni, na mnidu ngemi mtume wa hae, nsidu ngemi mru. Baheka mdungu mtume, mdungu ya Qur'ani neze hadithi za mtume za kafasire Qur'ani, mdungu elinyi duratu esiratu mustaqim, yuhbibukumullahu, awese yu mgungu juu manzani, ya wako elinga manzo Mungu, yuhbibukumullahu, Mwenyezi mgungu juu manzani, kamdungu mtu umezenga uzahae, ngamfanyozo ya hamba na uratizo ya haraza. Wayaghfir lakum dhunubakum, Mungu kujumsamihine madhambi ya hanyu, kujumsamihini ye mapoto ne makosa ne madhambi ya hanyu, habu mwadunga mtume alayhi salatu wassalam.
deutsuvewa deutsukosa deutsina shaka alayhi salatu wassalam. Wallahu ghafurur rahim. Mengunumeza sifangu ya janzishia ghafurun. Ye mwinji wa usamihi. Ehaza hocho usamihu wa jawatubu. Namjemtubu. Raye jakatrotar. Namjemtubu. Mrejeyo hamungu raye jakatrotar. Rave jajo siku wanrubamatso. Rave jajo siku wanrubamatso. Namjemtubu. Namjemtubu, namjemtubu. Genga mjwao ze milioni ne ze miliari za nadamu za kausamihi lwaleo wabanda jula arafa no wafungetumu ya umu arafa wa kausamihi lwa umu hawavira no umu hojao. Allahu akbar. Balu sikuwa leo unumuhu haku ya umu arafa. Yawmul itqi minan niran. Dosiku wa mru rahuri no mru. Yawmi ghufrani dhunub. Usiku wa msamihi wa uchosamihi madhambi pia. Ngenga mjwao usiku wa leunu. Mru kajajo venya. Mrazo joka jumo tofanya njema na ununia njema na urenda njema na uvumba Mungu na usoma Qur'ani na usalia mtume na ujana istighfara hatu siku ale wa unaune ya rahuri. Ya rahuri numra jahannama. Shando wajawe valeur. Wajawe muhimu ya yawmu arafa. Wama adarakum ma yawmi arafa. Yeri msifie nije yawmu arafa. Wama adarakum ma yawma al-idi al-akbar. Yeri msifie nije usikwa maudurijo kashelo ane'idi. Allahu akbar. Mausimun azim. Ibada nyetukufu za ibada za leo. Ibada nyetukufu za ibada za maudu. Leta sirijoka ushelwa ni ilo maudu mfumbili. Rijoka ushelwa ni idu l-kabir. Ni idu mku. Idu l-adha. Ni yauto wafidia. Idu yauto wafidia. Genga mjwawe fasiria hii fidia ila. Mwanadamu kajajo ratu tinza. Kajajo ratu tuwafidia. Kamjajwa pambeza karamu tena, wala kamjajwa pambeza rusi tena, wala kamjajwa beha majaliho, wala kamjajwa neada nambava leri tukayonti. Zembe nezembuzi nezemfule nezemfulo ambe mzisakrithiewe adana mila. Intuaidi hata kudume mkomurika jajwa subu tatinza hata kudume. Kuku wakwe, shangeti ya rasi sembeza karamu ishirini mengo mine, ya liharusi ya mbe mengo mili mengo miraru, ili ya jonese ya ke mukhtala nfakura, ya jilibereho mjini, ya duambe zanzao, ya dola vawandru, ani ya dola riba na ujikani. Haizo mtume hasirewa haina mrujo mdunga kujovu kadunia ni na akhira. Haina mrujo maasi mtume hali khasara dunia ni na akhira. Faliahdhari alladhina yukhalifuna an amri na watahadhari adhertisma. Mtume Mwenyezi Mungu adhertise. Mnyezi mgungu fahamisho mgu tahadharisho mba. Alladhina yukhalifuna an amri. Duanruwa khalifuo ze amri zahe Qur'ani. Nize amri zahe mtume wahae. Nize kala Allahu, nize kala Rasul.
haina mru yaishia qala Allahu, Mwenyezi Mungu hamba, haina mru yaishia qala Rasulu, mtume hamba, yazi vunjiza yamba ahe wandi so wanakala ilolo hamba kufari ilolo hamba kafiri imru wa haraze kala Allahu kala Rasulu ukafiri haina mru yamba ngwendo mwendo itondo mwendo wahe kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah uongwendo mwendo muyi falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri na watahadharu wanruwajohenda kinyume no mrongo wa mtume ne Qur'ani ewanru wa johenda di kinyume no mrongo wa he Qur'anine ze hadithi ze mtume engwa una sanction hindi engwa una punition hindi engwa una adhabu hindi antusibahum fitnatun sanction ya handani punition ya handani adhabu ya handani antusibahum fitnatun Mwenyezi Mungu jware majabala pila fitna ewa tambaza. Gamja uka fitna lehije ilo lot tambaza. Gamonoi hali le fitna linonao harumaze rezo, linonao o harumwe miji, litinzo chumbo nanyi. Alfitna tu ashaddu mina lukatli, kerurwa hitaraha na fitna. Wando atawo le fitna harumaze rezo zinu, wanro atawo le fitna harumaze rezo zinu, kairuwa hita rahana watawo le fitna. Rahano wabosi, rahano wezi, rahane mafundi wenze kiburi, rahane mafundi mawizi, kairuwa hita. Bamdra tojoka harwa hita hasasine, rahana fitna. Walfitna tu ashaddu mina lkatli, Fitna lojiro rahanu rahita. Walfitna tu akbaru mina lkatli. Fitna loku rahanu rahita. Kerema asase rahane marwa rahane mata fitna. Alfitna tu naimatun. Fitna lisiuha. Alfitna tu naimatun. Fitna lilalavanu lisiuha. Tumende ya hamba. Fitna lilalabahanu lisiuha. Gali tsungoli zafwiriri na marongo. Mtu mengu ambo. Wailun liman aikadha. Laana nabaka lilahi. Mru joli marua. Eka hidi mru ya marua fitna. Eka hidi mru ya tota fitna. Eka hidi mru ya tinseme ya fitna. Mwenyezi Mungu hamlaani hauka loti nza tumbo nanye loti ya nkodo loumanisa loufarikisha ze jamaa na fitina mangavi ya angamizo lile mengunu hoa na zina afiki wendoe nizono ujanizo ndodora fitna ni mru kufuzi za fitna mnafiki maneko morito joparo pangao ilansi ya kinafiki ilansi ya fitna, ilansi ya kigangi, ilansi ya kimasahirino gangi. We kujwa angala mwana nyuhazi tojema, fumre masahiri, ifumre mezindru, ifum husudi, ummatun wakinafiki. Do umma kwa simdu kajiwa nzonje mazaundre mananya, do umma kwa si ukoza, Ike mwana nyuha honda na nanjema. Do umma wivivu, do umma wa husuda, do umma wa matomai, matofishari, do umma wa masahiri, do umma wa ugangi, do umma wa wizi, umma wa fitna. Genga mjua ule le dhambila fitna mjotawa.
kehuro ahitsa juzi tifanya darsi tamba ukaya mtume alayhi salatu wassalam hambe dunia ke na uhisa ramwe jona fenomenizi nchi eduna ke na uhisa ramwe jona fenomenizi nchi eze fenomeni zondazi imma fitna ya yondaya mrummengu jo posa mrumme zija ukazijaja mrumshengu jo posa mrumshe balngwa junja la meri watila na mbere wala na mare zija ukazijaja mtume nde yazamba kayangava joja za mazamwiso mrumshe ujo tsahamrum sheha mandai ya mtesha hawa wadota na shahawa wadotu tulana gaba joja za mamrum mengu jotoshi hana mrumme wajoka na livro de fami zija ukazijaja tabaze ndongo hizo zija zifalsafiewa wanrazi shanje madui wazitambaza hali nrajina. Arubala mwantao tashi la. Muka ujita tashini ini. Hauke madui wahe tauhidi. Imadui wahe kweli. Imadui watu hanze kweli no muadilifu. Awe lazima kwa nulala. Haukatamba ukakere ya juliza shetwani. Keri mwana mshe ya deside ya loloni mwana mshe. Keri mwana mme ya deside ya loloni mwana mme. Yonde realite haukilo dhambila hayeche. Raha na mruyeba voti. Ya janga mizensi. Raha na mruyeba voti. Ya menye sharia ya janga mizensi. Raha na mruyamba ya fundi. Ya kensi ya doa takeze hejine ze umra. Ye baze maliza hehe jine umra. Titilwa harma paniki ko Allahu alamu. Ganso pula nobewa. Arabo tihalalisha. Unrushe nonrushe unrume nonrume. Simsamihini baka mtuelewa. Nganyinkizi u. Summum bukmun umyun. Fahumla ya rajiun. Nafikika na parelewa. Aliti kaza mtumo kahalalisha, liwati, hahalalisha, haa? Arilesbiye ni tijindini, hata zemo mitu zicho. Shauwa wasi mabwizi, waloju moto dhuluma wazazahatu, bari wajoji rende majama mfumtanu wabandaye, wajoka iho wado kupeze ze video zahangu, Gono, weambezo na tuhamba, wanzo wabandazo wizi wahao na mjemliweze maliza wanru, gemdonyo mnyanya. Mabwizi. Haizo wadisopo waleziwe jawedea. Kwa na ununda na ibu itondo katifule zizu. Idhan, ikiyama kena uhima, rawanashe wejalo lana zija. Tumede ya zamba, abu kajaka wazi halalisha. Chizo alama za hetu akia. Bangu sija tika wazi konfirme. Nambeta hizo zija. Nga mwelo wangu wanelo wangunai. Ali wajua mbo watu watilua ni dunga mtindunge. Nja kansiva numrandunge. Haukau utanzwe kweli. Kana uu kubali kweli. Wazweyo wizine zinrabo. Kwa joka wado donyo mnyanya. Keri wao wajuliza shetwani mnyezi mguna wokowe. Mnyezi mguna wokowe wanamme wa Komori. Wahadalwa ni shetwani wanzo wadolo lana amina. Mnyezi mguna wokowe wanashe wa Komori. Rawaloho masiwani rawaloho bonze. Shetwani ya wazaini ya wabamba. Wanzo wafanye kuplo za nduwashe. Mguna wokowe. Chamdu kajaba ya wasampanya. Ya do renga mafoto yawe ye la venua. Japaro jabano na bea mtro foto. Shami hamba ezenda wene zito henda.
Baitse ike sibabu mzazi wa mrajalo tsule mbangu. Harabo yo ofunzi. Joke sibabu mzaza wa tsule mbangu. Emruti na imani. Yenda ya lolo ni mrumshamanda ye. Waja wa wanzo utuje hali ya uhamrisha njemano harazambi. Wabukana uhaya woya. Ya tsowa mzaza we mbangu. Ya woya kawuda mzaza honda we. Yende shato kaza wadi ngo kupe ze video za hangu wa mbezo na tuhamba. Shande lejavi da wanuwehe ze eri za wizi. Ha? Wazwe yo wizi, neze mali za wizi, neze mali za uvosi, neriba. Na ino weba ze voti. Watsingu hanzakea watodo orangamiza, harina uwatosa. Karija tosa wizi. Wizi lo wizi hata tubu. Rijo anza watubu shawahara. Rijo anza watubu shawaharaya. Haizo ikiyamake na uhimaraze jaja. Haizo wa isilamu watukufu. Usiku wa leo unu yima hujaji. Wakabu banda jula Arafa. Rangu watasi lejwa la tanana. Hata ye magharibi haukaiho. Abwe risagas wa masihuni. Lejwa li towaroha bo bandajula Arafa. Haina mru ya kalla wabo bandajula Arafa. Hatola wa hamandu siku mzazahe ya zalwa. Waka uzalwa wanyumeni. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar wa lillahi alhamdu. Nrungu za utukuza Mungu. Wea kawananya si mahujaji. Umroho bu magharibi. Bu banda jula Arafa. Haina mrasami hilwe madhambi yahe pia pia pia. Bahate bilisa hone hamne inrumtiti. Haune hamne inrumtiti mnevili. Hawa wanruwala watoka usami hilwa. Ibilisa jonwali khasara. E milioni zana adamu wanu watoka ujaban lewa sami hilwa. Wayeziwa. Rendo randi se aziru. Hata hafuli ujoka fulu alebwe maudu manza chonga. Ujoka uremu atwala kamfukare maudu. Harumwe jamra tula akaba. Haina mhaji maudu ngena na maga mfukare. Ya jodo janzo takbiri no vurize bilisa. Lanatullahi alaihi. Maga mfukare nga vurizwa we bilisa maudu. Katina huishilia tena. Shizo pio ema hujaji kwa tujua. Yunde mana koshe tonika tuwara. Mwalindo harumaze ya iropo. Mwalindo jida. Hata wajoha mwa warile mwewaja jida. Ibilisa mkutuamba na mtendri denda za tuba. Kamtuju mana hele mwelila. Waleka ulazimu ike mninkaze tola kaza hangu. Na nibanu njwa humpara ninga mjo huja. Ganzo mraju weze amaliza hejinge yende. Mraju ujo konfirme zambe haiho. Chatu karende ririlebe. Euri indi. Rende swafana maru waiho la renda. Rende rutufwe alka bazabarindi. Rende boba na juu la Arafa. Pikiniki. Onja bangu atingo henda pikiniki. Chakwa tujoba le shawe hansi balendi. Ndi boba na juu la Arafa. Shawa juwe shawe hansi bala. Watsingo sami hilwa. Hamande nsi humzaza hoya wazaya. Wazalo. Auge ya bo. Obanuri zamba obanu aba he masihu yanu. Kawi ngwa umasihu. Ngwa uharmwe mashari lharam. Ngwa umuzdalifa. Nyezi mgubo ya wa mbaukana mrohe Arafati. Na mjimla li muzdalifa. مشعر الحرام ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله نمتين مندو هرمي مشعر الحرام
Muzdalifa, ngwala lo ya wata botasi. Nyezi mgwa chodo wangalia ye jibi wa ye furahi, wando wa jeni wa hangu. Wando wa jeni wa hangu me mvite yangu. Nyezi mgu ye jifahari, baika wasole ya subuhi. Kawasole ya subuhi wabanda jula Muzdalifa, wasomweze dua lejwalifuha ngwajore jeimina. Ngwajore jeimina. Wende wajestale harumaze tanti za hao. Mruano e kafe, anuemba achai. Wale mbahi nrubala watu yesuiha. Hawuja andalia. Ikale juwali. Tambala na mjiri rende ho wakati waduha. Ngarendora nike bilisaze toala kazahae. Ngarendora mremme magamfu kare. Hamane namna Ibrahima ya mremma magamfu kare. Ya mwamba ukaweti mdu wa unizi hiya. Nandrongo mgu ya namrisha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahi alhamd. Yonde telefoni ya maudu butasa tazansi huzimu. Namje na takbiri zinji. Namtukuze ya lazima tukuziwa. Namjazeze takbiru malahoni. Namjazeze takbiru honzi ya nivo mwenda ushamtidora maiyo. Namjazeze takbiru misirini. Haini banumjoka Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamd. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi kathira. Wasubhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allahu. مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره المشركون حيث أنه جر لي مود بتاسي يوم النحر مود يوهم يوم النحر يوم العيد الكبير يوم الأضحية نسك ومتينزو ومتوفيدية إما قونزين زنياما هسنا يا إبراهيم عليه السلام نمنا هاه إسماعيل عليه السلام نمرمشا هاهم تكفو السيدة هاجر هاجر Wanrao wararu luwa kauli fasira wa silamu. Garjumwe leza na usilamu wa Hajar. Alayha salam. Garjumwe leza na usilamu wa Ibrahim. Alayhi salam. Garjumwe leza ni usilamu wa Ismail. Alayhi salam. Alayhim wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Iri mwambeni wa usilamu wa Ibrahima. Iri mwelezeni wa usilamu wa Hajar. Iri mwelezeni wa usilamu wa Ismail. Nganyi tiari msome, mwelewe. Tindo wa kansia wanyo mnyanya. Ema numraka ujare hende. Badi nga wanroa lota bani. Bani nga wanroa lo, eba numraka ujare ndeje, wazenrugo zinzitojo jibia, zitojo ufai, zitojo paro ufai, umda hongo wa, mnyezi mguna mongo weni, nyi mwendo kinyumene dini, mguna mongo weni, nyi mwendo kinyumene za mnyezi mguna mtume. Bare magwizianyu ya vumbu ulo, na mwambe magwizia tubu, Bakwa na usami hilo ya arafa ya leo, rawe jali baze maliza wanu. Na mwembeye baze votia zirejeze. Ya rejezensi ya hatu, ba katina, katina mwakati mafaka. Na mwembe mufuti ya mlise ya mini,
ne kali ya mlise ya mini wa rejezensi ya hatu ba kwa tina idi maudu kwa tina arafa wizi yifuna fe shangali zambao na wapase odo aje zahe kwa na uwa hiwa rengenzima nga mjoka uwa nroa hele janvingu akozao le javi la malfetori mawizi we mile mwizi nga rijua uka uwe mila uwe baze heji neze umra neze swadakati kwa tujibiwa chamdo atinjie atijua remani atak na atinjie baze rohongi zonyangu mdo atijua remani atak yavo hamari muuwa mrutanzeshe kweli yangwa ngari joda ye haki yato hatare lo mkodo karina parova sumani yani mba nafasi beshu anko mbuge na mvu kamyezi mgugu jori shishi ya yosi kubano nano weboze heji neze umra za huwa za zahatu umiswa ukoti mwema wangena mtoka jumo kupeze video mwetambaza zokaro tsuka zituri za ashiri kamru jojabwana atake abo atake mnyezimu kama mweza mnyezimu tujiwane kweli wawo yo problemu ya idhan maudu votasi ngabare wawo lebe lengama nku mahujaji kwa joji panga mruaba lelebe la hai kabu nga wali rondo wa mina nga wali rondo wa muzdalifa na wali rondo wa boba na juu la mina. Na magamfu kare basi. Zemdu karenge buku. Liti joshinda. Lire mwana nyuhu. Biduna yu kainji. Umla hata nguo mwinji. Na magawa titi wa kiasi. Yune sunna ya Ibrahim atera. Ya kavuri za ibilisa lebe. Aizo. Haumone sanimbabe tarekhu. Ya he kiswa ya hum role bwilinu. Ne kiswa ya hum tinzo le gonzi. La maudu. Ondazi nse uzinu. Ganzo mdojua. Mdojwe tarehi. Safana maruwa za barindi. Hum tinzo le gonzi zilinu za barindi. Mdojua. Basi ima isilamu. Inu tarehi ya Ibrahima. Na Hajar. Mdumshahae. Na Ismaila wakaukasiba bumji wa makawashihe husoni mwe al-Kaabatul Musharrafa ndazi Hajara na Ismaila lo watangu mji wa maka ne kabila ya kiarabu wajaya wa wadiriki habu bakima jia zamzam wa wahawu mji wa maka yabo zindongoe tarikhi ya ndisa yabo ilinu mwane sene hazi ya panda mwana ya maudu. Ibrahim alayhi salam. Khalilullah. Bi mwanzani wa mnyezi mungu ya mtungu wa mwanzani. Di huba sharuhu sha mnyezi mungu Ibrahim. Bahir wa Ismaila ya honra. Mna mwana jwen shababi wa uruma. Baina ya 12 au 13 au 14 Ibrahima ha lala tabirini ha amrishi watsi nze Ismaila itabiri haonesiwa yatsinze Ismaila ikahama ruha na tabiri ya mtume yo wahi Abo hiyo amri ya kawamrishiu. Kajuhabu tasuti nzo Ismaila. Na mwana ya mundronrudazini. Hamaruha ne amrila. Habalai mna shunde halawa. Hasiwa Hajar. Indabe mdushaye Hajar ukaya. Yee Ismaila ngenda. Faye Hajar hamba kaba na roha. Kansibana. Hamba ye ujua umisafara unu kuja zijua. Tambaba kwa nja zijua.
baumsa faraunu mnyezi mgwane ra wahi tabiri nsinzi Ismaila bahe Hajar hamba ukaya yebo ngundu nafasuka nsudo diskuite uje udo namba nrongo yoyemi hindi imma na watu mtsinzange waja wanambia zabarindi wende mzazi mradanzi ya ze mwana abonga ware taribu Ibrahima mguno pwebaya kwangwa nrongoni mnyezi mgujo ime udo diskuite we namba mnumzade la ilaha ila mshosi la muungo wende mzazi mzamu anande hambo Ibrahim nga ware taribu zende watinza rale bala mgule jasiha. Haro, hinda parisa Ismaila, mbabu Ismaila beza ujo msafaruno hao, bumbaba bumwana. Mbaba amba esa alimina, mwana amba esa alimina, bumbaba amba wii. Hambali yangu endo mina, haruma estasio ya mina. Shaha mwambiyo kaya, siono tabiri, bumwana hangu ni wanzao unanzao. Shake tutungize kengo nanzo aunga ni wanzo shabaja amri ala waho waha rabbi la alamin amri ala waha rabbi la alamin yaukaya inni ara fil manami tika tabirini tila la tabirini eto nesuanrongo indini anni adhbauka sambanu tinze fandhur madha tara gumtsaho avi engo unoje bomwana inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara ngunoje bomwana kweli ngani wanzo shake na munizia nsiutsinze haukaiyo amri ya Mwenyezi Mungu kweli ngonanzo shaho kawe mwana ke na munizia nsiutsinze shanga mwenze njue esibra ya hao. Na mwishe mwana. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Mwisha wa salamu wa Hajar. Beza wa atinze. Ujua tuinze nge ujua nambiye. Mbabaho maruhaba lae mna shondeha lawa mono silamu uo. Kabatu ukua eba vane mbramwa mbramwana. Ima ninde ya tendo kaula mgunde ya niba yunru udwazini. Shaharu damba nguwa nzo shendo shahar. Imra juuleza inyama hajangu shita huu harai. Aba mruho leze mbeo leze mnambuzi. Hamba kunjo atahe mnambuzi wa hae. Yabo jo haraya. Yutaha hocho amba tayo. Abuge Ibrahima lezi wa Ismaila. Imwinyamba nguanzu ya Ismaila. Weo ya mtsinze. Abo lazima ya mtsinze. Yonde mana ya usila amu. Bo wakomori rahamu tozi sila. Silamu wa nrabo. Silamu wa mavandi. Usilamu wa nrabo wa mnafiki. Yarizi tangwa. Gari zamba wata wa mraka wa wazidi. Hajara vuku. Isma Ibrahima bada ya vuka. Gari ndora testa imana. Inni ara fil manami tono tabirini. Anni adhbahu kaukanga nutsinzo tambwa nutsinze. Nuyo amri fandhur madha tara. Ngono jebo mwana. Kweli ngani wanzo, kweli ngonanzo, sheyo kena utendea, ye amri ya hea riumba, undu silamu, ni mtojwa wa silamu. Nukadu ambandrogo ni Mwenyezi Mungu ye diskrite, nukadu ambandrogo ni mtume ye kuwa, amnafikiri indri, weti silamu. Makana li mu'minin, kejesta hiki mru mu'mini, mru mme, wala mu'minatin, wala mru mu'mini mwana mshe amba haamini, kajaba mnafiki, mru mu'mini mme au mshe, kejesta hiki idha kala Allahu, ikamyezi mga hukumu amaran,
kam nyezi mguna mtume dha kalla Allahu wa rasuluhu amran kam nyezi mguna mtume wa desidi nrongoyo wa hukumu nrongoyo wa mba nrongoyo an takuna lahumul khiyara au an yakuna lahumul khiyara mrende ya ambe mnafikiri mbavi yeba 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 kabati yeba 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 kabatuka mnafikiri kabatuka mnareflesh isela mgu hamba mtume hamba yo execution do tozirenda u uke kuzirende uvuka uke kuvuka an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim nuka joshua zis nuka jotandomo deshikomo nuka jamba mnafikiri nungu hamba mtume hamba yabo juma bugo joka hendanda abo rahasiri okomurira karja silimu karja silimu ngarambao Nujua hamba shaka jasilimu. Hama mando jori silimishe. Nsujua. Nsujua. Shama mba unuwa silamwe hala hawa. Na mwishe jawabu ya hemwana. Inni ara fil manami. Siwono tabirini. Anni adhbahuka. Kanga mutsinzo hama mbuzi. Au hama gonzi. Fanzur madha tara gamtawe avi haho amtawe engojo reagiseje engojo ambabu mbaka rifude engojo tinzwe mbramwa na ebo jodo saidi ya nogo jodo rumando la tindiho na mwishi jawabu ya Ismaila fi unfuani shabab douze a treize ans a quatorze ans Raka jahona 18. Ismail amba ukaya. Ya abati. Kajamba ya abi. Eki arabu kamba ya abi mbaba bumbaba. Shikam ye Kur'ani amba ya abati. Ye teyuenji ya ya abati. Ô très cher père, ibumbaba ni wanzawo unanzawo mahabba ya tumba mpaka deza mwiso. Ya abati, ewe mbaba unanzo ni wanzawo haku degreza hajuyu. Ismaile unambaba hae, masha Allah. Iki Ibrahima honwe mwana, masha Allah, ya abati. Ya bunaya, Ibrahima mba ya bunaya. Ewe mnehuba wa roho wa hangu, ewe toma ya hangu. Vahema namba ya abati. Mbaba ni wanzao, neza mwiso. Na mwishe jawabu. Ifal ma tu'maru dangu sarisike harma discussion yengo noje a dangu sa ifal ma tu'maru bezotsinze ifal ma tu'mar ingabo problem indimbumbaba ifal ma tu'mar fanyazo amrishiwa satajiduni Bango joni hunra, insha Allah, huhanza hamnyezi mungu, mina sabirin. Amjo sibiri. Amjo sibiri yesho none. Gamjo sibiri ya ho tapala hata nife. Mshimna mwana wa kislamu. Mshimbaba wa kislamu. Kushimzazi wa kislamu. Wondo wakawri fasira wa silamu. Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimi. Ibrahima liya kaumpara ni maisilamu. Nyezi mda mkaza ni maisilamu. He millata Ibrahima. Yonde liya mwa utawid. Manade mweka taulam nyezi mgu mundu. Aumba hindu. Kwa hida uninka. Zinzuru za hae. Rawe rizoli milikio za mungu. Emyezi mungu wabu kendi. Ufazire tabiri. Falama aslama. Rangu Ibrahima neymana wasilimu.
wakubalu kangwa zifanyao watallahu liljabin, ani hakausa wosojao yatsijwangalabu akazishonone hakwe mwana mwamba ukaya utsidona angalia bihali unanzao gejo mkini ho utsitsinze tsidwa angalia au kazemba ngobo bobo matsojuyu ubaye esojo kaukazeshonone utsijoona utsijorate biyo amri ya Mwenyezi Mungu ndiye mwana watallahu liljabin ham akau hajau ngo kazeshonone hakaza kadwa handani jau eshondeshi kauha hakaza kadwa milishi kauha wanadainahu rimpara Ibrahima wanadainahu rimshemelea aya Ibrahim ewe Ibrahim aya Ibrahim hakaza handani shikauha hakaza kadwa bilishi kauhe kadararu wanadainahu aya Ibrahim ishabu Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya itabiriyahu itoje halina kawaza badi wejwa fasiri tabiri Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya un khutwi fasiri a 100% inotiyaha ho 100% qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin yale namnari kulibeo o anruema kausilimoha Mungu gofanyaza Mungu ya hamba eto libandro kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahu al-bala'u al-mubin itastayinu wamtihaniunu mengoni mwe mitihani miziro tutsamba tsinze mwana na hadha lahu albala'u almubin kamwe dotunza imengwe ni mwe mitihani miziro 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 inu test nziro shaika positive keja ka negative ha mbangu fanyo qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahu al-bala'u al-mubin yakado tiyo Ibrahim angu ni kwa kado hakaro hisi Ibrahim angu ni kwa kado Ibrahim angu ni kiwa kado hakaro hisi ufelicitewa felicitation bravo Ibrahim excellent Ibrahim magnifique Ibrahim na hadha lahu albala'u almubin mengoni mwemi tihani miziro umrombwa tsinze mwana ya umrondudazi wafadainahu bidhibhin adhim yode kado badala ya utsinze Ismaila ba mwana adamu kado tsinzwa kababa mwana adamu tsigonzi tsimbuzi wafadainahu rimtole ya fidia badala ya utsinze Ismaila bidhibhin adhim gonzi kuu la marwai ani gonzi la marwai jema la shuhuli ama dandwa heada fule ya mjisa tengweni hula watsojo unda ze thawabu jajo unda mkumurava hamroyada ya renge mfule mwema ya wa marwai au mfule mbe mwema au mbe ume mwema ya mtsinze fidia ya Ismaila hindi kwa tujwa usilamu chande karamu de yarusi de lejaliho de mpwa mwazi adi wana nrongozi nchi neze mpwa mwazi neze mkoro neze badiri mkomoraji towa fidia shade ya danamila ukayo nedini ya hae na mduka juka na dini mbili atansyo anema na kumkomoreka fanyeza kisilamu na walo na dini deja ali dini ya mbao mkoro ali mkoro ali badiri wafadainahu
rimtola fidia Ismaila bidhibihin adhim. Lele gonzi litsinzo umaudu miliari za magonzi zitsinzo umaudu wala Ismaila alayhi salam wayamba ya abati faal ma tu'mar fanyazo wa mrishi wa bombaba satajiduni ngojoni hunda insha Allahu ho hanza hamyezi mngu minasabirin minasabirin imbaba nemwana nemzadze iyakana daraja za hajundo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa fadaynahu bidhibhin azim. Delegons. Ababa mwono ifaida hele gwanzi la maudu ule Ismaila ndeyo ndo tinzwa. Idhan, yusu nanku. Abugaya mwono wa tauhidi, kana usisa mbeza haramu pasheni, kana utinza rusi, kana ubeha jaliho, kana ubeha ani. Mtume hambal la'ana Allahu, na mwishi hatari ya huwa nroa heada, la'ana Allahu. Mnyezi mwala ani, laana Allahu, mwala ani, umtumede wambo, imtohanza mwishie, mandhaba hali ghairi Allahi. Haina mru ya tinze nyama, hani yetu mnyezi mgu halaaniwa. Apo nro hea dawa laaniwa. Zimbeza haramu, zimbeza rusi, zimpuwa mazi, zimkorwa, zibadiriye, hindi, watinzo batina mnyezi mgu. Shao tinza heyada. Utinza heyada, njaba wuma kathiri ya tasio. Shahaina wakufanya deyada. Mrulo la mrumumshe haza ya juhuyu, shaba la raka jalola hendi, raka jalola heyada. Mruko mfirmendo la ya hae, heyada na mila. Sheka umbizwa he sharia cha Kiislamu, heze nrabo, amna tahe mnada huu tawazize ya zuhuri. Malange balangu tozano juhusha raka jalola. Awe mahario ketola mpakodu siku ajoka ubaleda hu ajoka henda daoni. Baba lange wanze. Ya sumushawi madharau yayo. Badi mrada na madharau. Bado walijimjwa njina madharau. Ali mnada huu. Ui mnada huu hata njoka ufanya leda huku. Le grand mariage et le petit mariage. Dans le roi, il y a un petit mariage et un grand mariage. Ya subhanallah, ummatun la tastahiku illa l'azab. Azabu yene yo wa komor, karinapa roha mtuhuju, hema zarawia. Arida hona mnadaho. Da hona mnadaho. Ajono nando fanyi ya dahu lahu landahu madharau. Na Ibrahima de akufasiru silamu yena Hajar na Ismail. Rangudo siku huo ima gonzi ya mnyezi mgu ya hedu ni yanga atinzao. Beshe makafiru damba efeti de muto. Kere efeti de muto ya hatu rahane efeti de sape. Ebe yu akili humru la mri. Yanga ngenuata ende ubehoda honi. Yani enoweli dhire uhume unyaye. Yarudi yorwe yokaze wafuzi ya rebonze. Mapesa atinko enda mure. Ngaidu shajarati. Arida hidi ya homri. Iba atikeri sirati. Nzale gwanzi hamungu. Raunra ajiri na thawabu. Rarudi ralemra nyama, rata sadaka ima maskini, raunda ajiri. Ravo wanza ni watu, eba vo wanza kilinda saundao. Apukai humdoka mwamba feti de muto, nyinyi feti de sape, na sapa. Ari sape na sapa. Yal sapa sape. Ula sujulu unge ulaba, aidur shajara mri.
عبالو الشجرة لو أبو داويميري هتوهي مجيني وكوها أبو دميري وأبو رابي مونري رابي شي مجيني أوكي ولا كومرا لونجي لا مجيني سيبو ربو انسي ليتو هم جوم تسوهو جويو يو كينا توحيدي هايزو لغونزي يو دي فايداه لغونزي بلاري أري فنيو السنة يا إبراهيم أنا إسماعيل تومي عليه الصلاة والسلام نمو بي صلى الله عليه وسلم نمو مصلي الحبيب تمام بوكايا أنا ابن الذبيحين أنا ابن الذبيحين ميمي محمد صلى الله عليه وسلم مين ديمانا وهو بابا ويلي وكاهنزا واتسينز مين ديمانا وهو بابا ويلي وكاهنزا وطولفيديا واتسينز إبراهيم مبايا تنزا إسماعيل رسي غنزي لجالي طولة فيدية رهيم بيانغو عبد المطلب هكذا وناوم هامبي ونمي ومويسو جم تنزا مصنام هكذا كابا كاشيرك كابجا كالتوهيدي ساي عبد المطلب أبا جو تنزا مناهي ونمي ومويسو يم تنزا مصنام وسنموه مصنام سنمو الكعبة شادي ما صنعه ولي وكهرم الشرك عبد الله هجازال عبد الله بن عبد المطلب يا كوجا كم بابا وسيدنا محمد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب نملو جوازي قصوزينو نملو جو التاريخيين يا كسلامو بهي وكتي عبد الله بو يا زالو Yesuro wa mnyezi mgu ya inika Abdillahi haina mru ya mwona reka Mwanzo reka katu wanza toka mwanza Mnyezi mgu watu mjazo wanada mumahaba Imana woyi Badi imana woyujisa Badi imana woyenge hatoka wahangu Uhinde imana hangu Mnyezi mgu watu Mna matizo wanada muwado mwanza Haini ya mwona yeto mwanza Rahanzara kajanza Nyezi mge kafanya kumfaya kuru. Abdullahi ibn Abdul Muttalib. Limna mwana ya kawjisa ya stawi. Na bogos. Hai mba bawa sayidina Muhammad ibami. Ba Abdul Muttalib honjila wa maka. Hamba tihana dhiru kaya mwanangu mwana mmewa mwiso. Kamjom tinza uwa uungu. Halafuwa mbo kaya bo joka utinze mwananda mwe Abdillahi hamba Asha. Sahe joka utinze bati Abdillahi. Wanruwa mrenge wa jina matizaye. Mba doi. No. Kaja utinze. Haka mga tumjaza mahaba wanruwa kamuanza. Abdillahi uoka. Endata he mrojin. Shati Abdillahi. Woyi katinzi ha. Woyi katinzwa. De shehu basharuhu shahatu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa lillahi alhamd. Wa makawa harimana ya tsinzu. Wa ba Abdul Muttalib. Ba no. Gan tsinzu. Biyo na adhiri. Ani makafiri wakana confiance. Mri ambagu fanyo rogo huzifanyo. Beno mri kwe kana confiance mnafiki. Shate makafiri wakana confiance. Mri ambagu yu mruzi timizi. Woko amenye miadi. Ngarone makafiri rilosi na uwanu. Hawka woko anandrabu wome thamiadi. Shemnafiki a'udhu billahi mina shaitani rajim. Limane kumo ritojo paroha mtu hujuyu. Unafiki. Nandra bunge uja umrato unywa watangu kumrato tunga zindrabo bazinda mwiso mui yukumurike na paru hamtu huju handrabo mrato kantano tunga wanada mundrabo yamba wanada mundrabo engu jondra faidendi nrabo njeu bali mkumuri nandrabo arbano wafungwa joka pishwa melena ziwa maudu Arimdu ya fangu joka pishwa melena ziwa. Njaparo na mfuwe alama yede. Kamtopa mahalaba mlona nzaya mlona mwanza ziyo. Arimdu ya fungu wa wafu.
Ave pawe mele na ziwa ya hoafu. Ainde idi ya hoa hafa. Porona mru ya faja idini. Badi mkumurina nrabo. Ni mfu ya janyidini idi ya mru ya hafa. Babu anruwe lawo idini mru gando wa mazamoni. Ya subhanallah. Na mwishe wo jahili ya uo. Awele wo. Mwa ujumo tobe haruwahi. Nobe mazamo. Harmwe dunia wo stehi mazamo bado wa komoro. Wanruko kwa stehi mazamo do wa komoro. Majaya mbuzi zo kama zamoni. Na lana adamura kasina wo. Haukasi sisiti hindu. Nyido naze sisimitiri za hunu. Halizi tukanga za abudi wawo. Halizi pangwawo. Gizone magardie. Gazivelwawo. Gazilekezoni. Walana adamu wakahamanda. Sina shawo makafi. Shema za mwe komori. Yarile hondo ya limao. Wa limao. Wabeheruwa hii. Ha? Ani bida. Balala. Almele na ziwa. Hidi na mele na ziwa. Hidi mbaraka na mele na ziwa. Dali mkomori na rabo. Ne mfupishwa mele na ziwa. Musikuo. Ngabo mzee ya hafa. Alafara andu akatowe ya rabaini. Andu ngwele yao entohole. Nizikdi skuti zefanyiwa. Lafutu zisamroba kaya wiho anuwa weleya anuwa pawe maele neze diskuti zahe ya hafa. Sababali nyina niyambi. Ewa toka na moka mjapa ze diskuti mwambambravi. Au mwape mele mwambambravi. Shamtolinda hafunga imu mpishe mele na biskuti. Badi mkomori na nrabo. Nimfuya pishwa biskuti. Na mayele na ziwa. Auzubi. Mimi zona mwisu. Nrabozi hana mwisu. Shati zalubozi ningo. Utino imakia jine zima dendeleya. Ilende shatungza shafrene komori. Tojo paro hamtudu. Tibu rebo ya tawalwane ile jamba nrabo. Ile jindu lenza zen rabo. Ntonto asumani. Kwa si mruma nza nrabo ya tela. Ntonto asumani. Ulede mruma nza zen rabo. Ye karula mini ya sumani. Ye hali ya mininga. Bahijuzi kajabala umswafu bala ajanta. Kamu tundundu. Wakata mba mdo atilo bala umswafu ye jayi jilaani. Habala ajanta. Nwa tojale ya mini bangwa nzwe yezi. Yende ya zwe ye yezi. Yende ya zwe ye ye riba. Ntontuwa sumani. Nukati mafaka. Izoba kei wanruwadoni ni renda mruti hindu. Baringa ni mdailionize hakiza hanyu. Kamtu ni ingaria. Changa ni renda mruti hindu. Karina paremi la dhualimu. Na mhule nyinyi mjuhulwa. Ezra alimajana maibu. Ya Latif. Nguna riauni. Baunu umma la tastahiku illa la athab. Kuzumbru ya fadrabo. Ngo kazumfundrabu. Umpishe mayeli. A'udhu billahi mina shaitani urrajim. Hata washindi shaitani. Alima hitimiyo. Ewa nrafanyaji. Wa makawazi ya Abdul Muttalib mbayi wa mtume ya titinze. Ya titinze Abdullahi. Wendo wati nze mdraji na aurene raune makuhani. Na rasa ile makuhani. Waka kuhani lende lisailiwa. Jigangi. Jigangi. Ukaya. Darsi neyenza ngubu, neyenza mifano. Ono, ilijo ijo ujiva. Ridoda hizi hakiza hatu. Watu jibi wana wajifie. Keja jo hii sarare. Javu mwe mabwizi. Warambe teo. Apo hiri jo hijuwa timi zijarara. Javu mwe mabwizi. Mabwizi international. Watingu hanzo watoka harma. Ye ziyada imanu yoti ya hawa. Wati manyahuli ya hawa. Shari ngo unamizinga.
Halafu ndebo ni hakuhani hamba ya boho ke mwana uwati tinzwa ngarendora afanye ndushparo makuria isimu ya henge johanziwa idotiri wana nangamia hata kama parisiwa tiraji ya ngamia jana gari joho asili yabo engamia jana zitsinza imwana ya yavuki kweli ugangisha zifai azifai mbra fikira ila no yatsitsotsinzo bishwa wakaharma hatwan even le kurieli zingara ngamia jana san shamu ayo wotajiresa iyo lizingamia za ho arabu idhan zika ujazitinzwa fidia ngamia jana zika utinzwa fidia ya Abdullah ibn Abdul Muttalib ima maskini wama akane wandu wakama kawale shere ushila hata wasterehi shibwani wa mitando kawukati wakaba jaka zefurigo idhan Abdullah ibn havuku hatinzwa fidia ya ngamia jana maka no yati tole roho mbaba wa sayyidina Muhammad nguka jajwa kubali beshwa waka harmaada za kijahilia ila tinadhili ya uye washa kwa joka juwe tawhidi ili mjojwe tawhidi wasikwe tawhidi jwa ubashili ya komori ekumurige juvu kambabi hauka tawhidi wa adilifu tawhidi kweli tawhidi yani rike haruma amani ni mronde haki yahe ni mruya stehe mananya chati ubosi na wizi wajiwao ne mabwizi kada yine mana mtume amba ana ibnu dhabihaini minde mwana wa huwa baba wa ili wa kaanza watsinzwa Ismaila na Abdullah ibn Abdul Muttalib msamo ni tarehe hiyo Nidhan legonzi za barindini, sidia ya Ismaila. Umrolewe za barindini, ulebi lisambi ya Ibrahim waka Ibrahim. Leondo njoka hono kakweli banu juhamwene mgwa haho. Ibane ndrogwe mgwa ho ya juhambango tojo zifanya hati mbamana. Mbamana wa yunrundudazini ngula zoti nze kababa. Ibrahim atoro mhono bonsi kajawaza hajusama gamfukare. Handi sovuri sebilisa. Nyezi mgu no laani. Nyezi mgu no laani. Nyezi mgu no laani. Amre mema gamfukare hamba ya ya. Fulkan. Aya lawe. Asametre. Ibilisa amba kweli wa hii. Wa hii mwanzani wa Mungu. Kachajwa parokeri ni mzaini. Wako zaini wani shetwani. Wala anruwa hae. Shamru wa tawhidi yeka. Shetwani ye humra. Shetwani akawdora Umar ibn al-Khattab. Shetwani nguru yura mruwa tawhidi. Shamruwa shirki. Imafundi wa mabwizi wa heze eru eri. Wala ananya shetwani. Uwezi. Shiawo. Bahidi lisavu rizwa lebwe. Mina. Dema na rakura lebwe la mina. Nyimtso juwa. Namla zijuwa nge mjemwende. Manelo arwe lebwe. Imano tinzole gonzi. Maana wendo sofa na maru wazabarini. Wakati Ibrahim na ya balaha jarna Ismaila ya jaya wehansi. Uharumale le banda la makalila. Jangwali paro firan. Baya njonze ni ngweduza. Ato jamwe hansi ene Ismaila ngweduza. Halafu namba inrunti ntinchashi. Mbama jina mba inrahula. Njonze ngwenzahe. Urajei Falastini au Masri. Hajara hamdungu ambabu Ibrahim kujala teka feti. Ibangu wajwane hansi banu mina mwana mtiti. Harma jangwa. Usaru hengu endo za hongu endo nda. Ya kajuka na hajana. Hende, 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 hende. Hajara hamdungu. Iba intabie endo ikajamuvia. Iba intabie endo. Baibu ya saa depase wana kilometri hamba ukaya. Allahu adhina laka. Uwe mnyezi mgule ya huambia, ujore hensibanu wenzaho, Ibrahim amba na mwende mana nazifanya, mitilo diskite,
ikamgwana bandogo ambanje ni mwenzi ni yaboneza bayi hajare sailamba ukaya idhan ababatsi tulile roho enzaho na tenado angusa bahim nyezi Mungu Allahu lan yumayana wakana ripoteza veza wenzaho amwishawe yule mana utawakali Mungu ya kwamba ujore hensi vanunge nezori renda lan yudhayana Allah lan yudhayana Allah yomo ya Kiarabu Mungu kana ripoteza Mungu kana ripoteza ya tawakali Mungu timtsovu timkoma rekahambe ya tawakali Mungu timtsovu na vale uzambo ye mtsovu ndeka utawakali Mungu mruka kana harara idan bahi hajara hai sama jina shahula hajara hai sama jina shahula na mwanamtit e mwana uko nkuza ra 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 smile ngulilo mwanzo yafe hajara halabu mna mlima juu wa safa inna safa wal marwata misha tarikhi ya heji hajara ha safa hende mbiyo hata hasili marwa harudala marwa haja swafa ne jumotso turne yoneka kujona mru mbaire nyenga yamba mru yambemba hindo mbemba maji hae mbamba uchola swafa hende marwa hala marwa haja swafa hata kadumfukare mru fanya hazinge hali wabu maislam wanzo wa kenzo harumaze rezo watodo hiba lebure bari wongwa zoke wezi hajara fanya hazinge hakaliwa Waya la safa henda marwa monsi hala marwa uja safa mbili hata yafuka raisi za marwa haja honrushe si mashazamzam ushitimba jibrilu atimbishe si mashazamzam hajaraliwa haziyafanya mtu kado fanya liwa bure mtu kado la zabure gofanyo hazirangu na watu njombo kata waritimeshe sima haizo hajar haja honrushe zamzam ushitimba mwana hae kutoni mwe ma moba mwe mwana ya kansi ika uke ya hamvu wala hajara hayuombe ya dua pale mana kawika za zamzam ani ngu ya tulizo hambavi haulutufu ila ya tulilia kahamama jiesimani shaya kawike ya hamvu ya joka ya beiduna ino hali ya kawike ya Haizo, zamzame iparihana, hano semwana, hamyeza, hano, wa maji, kamrugutono maji ya baba huu hayatingu. Hata wajoka udonda mariziki. Idhan, maji yala, isa parihana, ulado soni mweyal kaaba, dubanu balweyal kaaba, Ibrahima joka hii wa haina Ismaila, yude tarikhi. Namdo soma mwejua ra mwejenda. Bisa mjoheda. Nga mjodo ishe laze nrogo na mwambia niwa. Ndizi nga uzinu. Nga una mwendo iho tujua pula mwendo wa tahendini. Kwa tujua pula mwendo wa tahendini. Mwa tuenda haruda reje. Shini sa uzijua o. Abungo jojua izo renda. Iza mzamu ija. Esha kawa humji wa maka hindi. Bale wanwe majiala waloba la wastere hiyo. Bali sosi hananyunyi. Wananyunyi wasi hau vala weja wenu mba maji. We tarakai we zunguli. Baja kabila. Gabo kabile para ujuruhum. Kabila ya Kiarabu. Wakadofanya karavan. Wadofanya msafara. Mijiinu hende mijiila. Waja wakana stasio wadu kansi ya buwe vumuwa wela mbae indugai wero mbizo elawa na hivu waja wakansiba ala harume stasio watu nana nyunyingu atingwa siha bala hajara na Ismaila waliyo baka mzima amba ukaya wamba wabandu wala gabo maji nyunyi zoka zisiba anuba to maji Wazilungu maala tawasili bala wende waparisa hajara na Ismaila. Mnawa na mtiti. Wamba mzazi bara ebar zanjema ani wamla ulia.
hamba kutsi nambadu za ya majiyabu hamba tayanu ya nkarijaka na yonoya noya heya na mjamrege mnwe kajamba neto kasumu ya tojo huma kajamba juwa kumuruka neto kasumu kasi nambetere ya majiyu na balashi esima shijaye mbebe mwana nyuhumba majiyo tise neto kasumu rohombi gabo mbanzanzi ya paru hamba mjira nuka chesi mashihanga kabati mba majina bala shijaya hendo enda ya rendu ya rehe hata mbavinu kejaka wamba shihumu shihumu nyezi mgunu hema zinga manyi hango koje jirani kumbe majiba yu tahawe ya sihazi bayi ajara kajafanya usifu hamba yanu karijaka na ino yaja ngambisho kemru ya yanu handani hakamwada sobona. Allahu akbar. Yone mana mtuma amba zamzama lima shuri bala. Ani zamzamu yoda lao. Kauteni ya yoka loda lao weto obona. Zamzama lima shuri bala. Loda lao. Baho owanruwanwe majiala wakawa wade wato obona. Wajamvu ko Allahu alam. Na wade wenji watinzo utuwa maukangwa joka hufa. Wenda wanwe zamzamu wabona. Ima doktori wetoneha. Hendi deni ya yahahu. Wakomoriwe hino oku avono. Ukangwa unashaka. Kamrenda mkai. Linukungu lalafumbu. Wakomoriwe na maka ya noe zamzamu. Yambari kongo lafumbu. Apirora biya sizwa ne zamzamu ne zamzamu. Wangu ya kutashaka kuja jovona. Amba fumbu. Zamzamu. Izo kaja ngabo yamba ukayanja kajoke ya lkaba lilabwe li la burike chanja chwenda yigo ale parape la burike lishi mjinga mkubi kwa katujwa hulangu endo ya tae ndi chato ambwa yende wenji wenda maka watu wana heji na wenji watu henda watu henda walona heji wena rijaili. Aizo. Umji wa maka wala wele wa era rumba izazindu rijeri wa hemjiba anu baba mbaruboka umji wamba Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi lhamd. Waje ideyo kaba mbaruboka umji wende wa roizindu waja wajenstale umji wa maka wandisa yabo he kabila ya jurhum ismaila huliyabala halola marabu harende ha marabu baibrahi ismaila ba yandiso zaya handiso za wabaye wakauja wake wabaye wadungenzi ya yata Abdul Muttalibi mbaye wa mtumeaje ya zalwa wa Abdul Muttalibi ya zeib Abdillahi وهي عبد الله يزاي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم كويد عدنان دي منا وإسماعيل وبر عدنان دي أزو بيواو حتى يا سليم تومي عليه الصلاة والسلام يتاريخي نمدوج التاريخ يهي توحيدي هاتو يهي ديني هاتو يهو السلام وهاتو izuna mzikam nazi pariseto harumwe madrasatu tawhid ikawwe madrasatu shirki wa heze ereri mwau kinyumeniyo harimrulo madrasatu tawhidi wi la ilaha illa Allah karinahu ze ismu ya mnyezi mu yoka yuziwa lumra joshino yoze ismu ya mnyezi mu itodo wanazi gangi wanazi na jajila mabwizi nga mjohu ngulwa zinkundre kari mparisani bu mabwizi. Ababa mwele wanrongo zinji. Ziamalizi fanywa uma kapia zintuzinu Ibrahima Hajar Ismail. Luwata emishinzi iyo. Mka ziju ulanda. Ifumzijuwe. Sika dora konte. Nukantiba nuramba lambe wenda. Nutsuwa nruze nguo. Nuhaburundi nosiha. Bahi wako ala wama gawunini.
wanazigangi yoka la waharuma magamuni ya wandu. Ewa gota wendu. Somesandu edini wamba wefundi. Shaka jajunda tofika somesa edini wakansa kansa wizi. Nyezi mkaja jota uwa mwizi. Ajaba lgisheri salayaha hekalla wa alfu kalla. Mwizika jajoba lgisheri sala. Bahidu ambara asilimisha wandu. Asilimisha ndo. Ulaka uware mama waidha ya wanyamize ajwa uwarnake ajwa uwedi ya. Ema nakahibi ya prezidanti wa Eshama Shahendi. Ne trezori kopi hawala gaza ntsuba. Mano wenji wanruba hata vango umakade mana tuhenda. Okangabu ya mbo kami kati mparise wa mjo menye heji. Kati mparisari jozi tetsoni. Ni menye heji njene ni Muhammad Rajim. Mahata hawa. Kajenda. Ekende. Bari ya mkaidi ya mkaidi ndo. Demu hizi ya mkaidi. Uwanroa hahena mfe na mjifie. Bari ya bo ngari mtubi sao ngari mwabo ya tubu. Kado kamwizi. Siba hii mdoa mbafundi. Tume kaja kamwizi. Maswahaba kwa aja kama wizi. Kwa aja kama wizi. Kwa jwedu heba voti. Kwa jwedu heba hejina umra. Haizo. Yone kiswa ne tarikhi. Ya Ibrahim na Hajar na Ismaila. Ije wasili. Yemjuhu wahao. Ile mbisha hao sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Ili rijirenje Zimbabwe tarikhi inu. Tika mwone sanize poe muhimu. Zaka wukasibabu yehejinu iparihane. Rangudo mundwe al-Kaaba. Ani yehezoaze mpado shayikabala. Izamzamu ije tzimbishihe. Iheye. Sibabu ya Hajar na Ismaila. Ono. Ronepo ya sofa na maruwa ula Hajar. Gutahomba ransenyima. Ya he mwana hae. Lewe ula Ibrahima kavurize dilisa. Legonzi ula Sayyidina Ismaila. Deutole wafidia. Kababaha nga mjujwezo mdendao. Na salati ya salahangu. Wanusuki nezi amali za heji. Au za ibada zangu pia. Mengwe ni mwizu lutsinza legonzi wa mahiyaya numkona muhangu wa mamati hata njenife lillahi rabbil alamina. Izo pia za Mungu. Uhayati wahangu hata njenife yo milki ya Mungu. Zemaliza hangu izo za Mungu. Uhayati wahangu izo za Mungu la sharika la. Katana mra sharika na nai. Ithan wa mshiriki zo na hindu. Wailu fawailu lil mushrikina. Wafawailu lil mushrikina. Baka lilanda lwe ma mushrikina. Hamandu wana zigangi. Hamandu wana zida jajila. Hamande mabuzi ya voti. Hamande mabuzi ya hejina umra. Wanda lwa baka li maudu mtu wa kiyama. Nano wanruwasha ngira wa ubosi no wizi. Wajuhu na lewalia. Nyezi mgu harma aya ilirikaze ya mungwa mokaya. Wala talbisu lhaqa bilbatili. Wataktumu lhaqa wa antum ta'alamun. Yume sajina kaanza nibeshe uwa kumor. Helu gharirungu wa wala talbisu lhaqa. Mtido vaze kweli. Mtido renge kweli mweivaza bilbatile batwala. Mtido renge kweli mweivaza. Mwibihanyane batala wataktumuna lhaka ilike sibabu mzihe haki wa antum taalamuna. Na nyinga mjuwao, nga mjuwawe kweli shanga mwanzo mwibandaze mwizihe. Nga mzihawe kweli no nga mwijuwao, nga mbenuawe batala. Nando kamwizi ngure ngwanro, dhalimu ngure ngwanro rahana mdrumadilifu. Walilifuali swalihi wanroa mwalimu manza atawamshute. Juzisi tifanyadu wabanu habori dhulumi wawo tiralonga mtohenda. Bata mba mungu atimuasulishelo vensisi njamba yafe ukamiti neficho. Shamnyezi mungu na jile yati njebe tisalama lwe vensisi.
sijanga mpuli wa bari abu hende minjomba tsende shamungunge nesa joka hanzari jibu shanga rijo hamba bumye zimgurishishele dhualimu le katili le fajiri le fasiki baka timafa kanensi ya hatu wala talbisu lhaqo msirenge haki mwibihanyane batala mwifalsafie wataktumuna lhaqa ili mzihe kweli wa antum taalamun na nyinga mjuwao gamjwawe kweli imbenushiani shaka mtu yanza waheba talao kwanze kweli batusi wahe kweli si karanze batala adoste mfaume umfoma hanyu sikari na mfaume dhalimu kanda parore kwenye se mfaume dhalimu ngengu rirende onro dora jodo hamba ngengu rirende onro chatsidabwa rirendo nai yonde Qur'an inde ya hamba ataamuruna nnasa bilbirri enyi mafundi wa komoringa mkonsi mdo wa mrisho wa nadamu njema watansauna amfusakum mdo azize nafsamu zahanyu wa antum tatluna alkitaba na nyinga msomwi Qur'ani ya weziyo afala taakilun ya kawlisasu mane ya mini ya karimungu kwa tojoli samrumizi ya mini yewe kuri mgubo kawdhi lukudwati yewe kuri mgubo muftora shangoli sobi zinkaba ya mini kujaringe haki wa ibanda wa yamiza kujaringe batola wa yamize kweli nrabo nrabo na lila kweli nde iduna ya mwisu kweli nde iduna ya mwisu mkuna rimu ya rabbi salim ya rabbi salim wanrabo zidingova wa makiyaji wanrabo zimiliwa anatosho kuri rimkuba libabe shahedi umuftora ne ya hama umuftora abge yabo sisi ngasiti ya rezi tazende shakari na paro kubale kweli ruarilwa karna paro kubale kweli dharaulwa karna paro kubale kweli yanzeba ziwa bare batwala nganze irenye ne renye shakari jakubali karina himila batwala karina himila nrabu karina himila wizi karina himila ubosi bisho wakumariwe milo wizi wala talbisu lhaqa bilbatili tido renge haki mwibi hanyane batwala wataktumuna lhaqa hawenza mbandaze kweli wa antum taalamuna haini mrendao nga mziju wao wa nafsin nga mlabuha nafusi ngude habo wa ma sawaha nane ya iwumba faalhamaha mnyezi mguha harambuza nafusi hajuza nafusi fujura hazimbiza hayo haina nafusi ngejua uzimbiza hayo ngojua zimbiza hako shakura rahu ende ujwaka we mwizi shahura rahu ende watakuwaha nane zinjima za hayo nafusi ngujua zimbiza hayo nafusi ngujua zinjima za hayo kwa tumrutu ujwa njima nambi kada aflaha man zakaha hanalisada ya tahirishe nafsa moyahe ya idunza zenjema ya iriza nezembi wakada khaba man dasaha hanja shonga yeti hinu ya angamize nafsa moyahe heha wa nafsa moyahe hunge ya abudasine haki hatarilawe duniani narulua wa ritulua wa wanuna ke konta watike konta wanuna jibiwe watijibiwe yo problemu ya hao ye kweli Mungu ye kweli ne Qur'an ye kweli Rasul Allah gare jo faniyo ye fonafe eduni ya batso hawa he batwala no wahe ye kweli batso hawa he zendrabo no wahe ye kweli batso he mabwizi no wadilifu singa ranzo wadilifu chakaruto tawizi natilo ribia baidu ambari fare uribio. Ivan, sana mwenye sanu kama ulubotasi, na mjuhe nize takbir, swalea subi ima niseze takbir,
mji sekwe hendo misirini demu akenti hakushwi mda mba Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, hata imamu ajaso alizizraka mbili, yani neze khutuba mbili, eni ya nafasi hiha, ya ruhiyati nzele gonzi, na mwala ule waloma la honi rangu, inge mjimdo mba, ato waloma mazamuni, nga mjojo watu wa tola fatiha, ni banu mjoka, tishti mrende mazamuni, bainti hili ya huwa hafa. Inu sunna mrala wengidini nge ya nwemba maji. Inu sunna mrendo wengidini ya jenge ya nwemba maji. Shei ya tumu mruno mba maji nge hendo wengidini. Hedi ilari kalla watumuni. Okay, sunna mrula wengidini inu nge ya nwemba maji. Shei ya tumu mruno mba maji nge hendo wengidini. Mrone soka njeshelo anatumu leo. Itha yusuna ya mtume kamzifaya. Mrajwa huta saswa lea subuhi. Mrendo hii dini, hinda jenzo takbiru, aswale hidi, nge hajoda honi, hajano mba maja wali mna antedi. Yone sunna, yu sunna ya mtume alayhi salatu wa salam, chika uli mba hindu kabati tabu, ka unu kafe kabati tabu, chayu hambwa sunna. Haizo, hili maudu, zendogoza heheji pia maudu, Nyezi mwamba walfajri nga mlabu hele tasila hensu aidi ya dhulhi jamaudu. Hezi amalizi nji za tanganyi hao sikuwa maudu. Maudu anura lebe, wende watufu ya alkaaba, wende sofa na marua, wasiwe simajusha he zamzam, wapu azenyile, ehejiyo mkini heshe isi maudu, wajushinda wasemaka. Shawa tojo shinda wasemaka maudu, wajubba kimina, watimize zamina entwabili nentwararu nge waji wajemaka watimize heji watufu wende sofa na marwa heji yawe hise iyo ndi amali ya behema hujajimaka zinsi huzinu mwari jaili muhanir kesina o nyezi mwaranzishi heji rare jafa ya ranzishie kwenda razuru yani ziwanzazitu kufuzinu sine mahujaji rendo harumu msiri wa mtume razuru mtume, rifanyi ziyara husunimwe kabri ya mtume, rimreze salamu, nyezi mwari kubalezi amaliza hatu, nyezi mwari tukuze usilamu, nyezi mwari aune miji ya kislamu, nyezi mwari sisi amanu harumu le mengunu kamili, nyezi mwari pene sharisha huwa nruwanzo wa rohe, harumu binadamu, mwari aune nsi ya hatu, nyezi mwari aune masiwa ya hatu, ya yapuli ya mru mwenza akili, mwenza erumbi, ujori sikini ya sonsipia, rikena usiku rijunde wansiju hatu, babu nsi ya hatu idevelopea, ya babu emanga ya hisa, watso hanzaba wariwone, ritona mru ya rifanyensi ya turenda zatu, karijuha siri loma anga, rakaba zima, raransu yengana, rajipanga, uire turu ya hatu, baba ne mangese ya hisa. Naba kabati mduanzo, ni mwananya ya robi nafusi, chayenga rendonda, nori menyua yensi. Yende mbabira kanzaro nesoka, mdu wakati ukaba zima, jiri dumbie, rili leba zima, enga runrumru hindini, rimpange, rindi rajivosheleze haki za hatu, ya jijoshenda riundi yensi ya hatu, rijoreje imu hatu, runrono, runde msomo, runde maesha, rarejala wa duniani, renda rashiba mba heho rendao, zonzo fikira za lazimu andu wakenizo abaha, shabu rito hindu, na rito dosa mahombe, harumwe mahombe na yele ya ummatal mahombe, yande mahombe yanunde ya rizia, rito jofanya girevu hunu, ramba karito enda komori, heze bieza ali, nene laduwa ni ya ali, rito jojizia muharite ende nge wandu wakubali, awasuma na rito jota pala yeye bwanti, kajajo la riba tena, rijo nda solisori vire, cha mkomori utumabe ya kili, na tukaba ladu mulani hizirali jana. Yamba ya kili yeshi ya wange na mbavi, zote ze idriloni zo, diaspora, kaulazimu habari maruhe, watasi rasa sanywa hunu, batomba haki habari hundao, ibanu habari joka pulanda. Ngesi na akili, rika ulazimu litanganyie, rijifikirie, rizie ritende uma siwani mwaha wa kamili, mruati vahize ya tipashie, asuma na atojo paralize, ndaye na belu na bala, na msaidi yambi. Shamu komoruti mwambe ya kili. Harabo yu mduka duamba politiki na dini, kere politiki ba, nge jotu ngezarike wanru wa dini.
yangu ambavyo yeshi yange abo heshi idamti yoneye babo yo idamgu yani kakamyishi anirijali kanzi bazima gajo ndo solisio yadullahi ma'al jamaa kandu go bazima nduko nduko atwazofanya chandu akema sirio ejo kari randa zindo nga mwana wa lepeni tsawa ndiso helele jizika bamrabo kakana pasi jizika acha pasi tukajo shinari towe hunu sha Allah Allah no tsunga wala watsuranza eturu ya watsiyo baba mjoka inda nevi bako mo nini mwa hunda do gamrani deyada deyada ilangi wana mwiso bako mo wewe ma senegalino wana nyasiwe sawa waha ze vila za hao deshwa wadumbizo angwa jenda wake endo chijoka kulushara mangake kulushara umasiwani de mkomo riko yeka namba ya kili majulungwe polisi majulungwe mahomba maelena mbe na mbuzi na rugai na mikate na haya sabu basi okay abo ngarijo mba mnyezi mgo arinike itaufiki ya hizora mbabanu ikeye darsi raya mbabanu irindi tandwe miyo riono kakweli kakari jaji kumara maruha iba nduwejori sikini ya kakari jaji sikini chanel kebazima rambe sibuzi ngarijo honda naziwa na wasoma doa na atua uawo yani riwapange rendera towe lukumani bala na mnafatihu bala sido wenyensi ila sibahi walana wajinga liwatowe rengensi ya hatu mlenze nkundre banyu ngoono mwone sokaya mkahotera shaka mjaka jopo mpira na msumile bari jopo mpira nsiyo ya hatu shana na mjilibere neto umanafu surutule mashababi na maruhe surutule wazazi na maruhe bari jondanzia libire akulu kabli hatha wa astaghfirullah al-azima li walakum walisairi al-muslimin فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر من نصر دينك وأخذل من خذل دينك وخذ أخذ عزيز مقتدر إنك على كل شيء قدير اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا اللهم من الراشدين اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار اللهم اجعلنا من الفائزين اللهم اجعلنا من المقبولين تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين يزمنا وعوني waloho armaze pirizo mnyezi mngu ya watowe bangwa tingo dhulumiwa mnyezi mngu na sami huwa ritenda wakini wafa ujumwe la ilaha illa Allah waloho wawade mngu wa nikonono waloho na hajambali na bali mngu wa roleze hajaza hatu yari toho armaze taabu zinu yari shishio wari dhulumuo yari bosheleze hakizato harmo wari dhulumuo ya rabbal alamin tuiswa sualo kaya wakumari wakafunge tumule washenyidi timawudu yo problemu ya hao yo problemu ya mufti ne sirkali ya wizia hao reka waswali mawudu reka waswali mfumdaru reka waswali mfumne wa ukwati na hidi wakakaba na mwizia hana hidi mwizika swali hidi mwizika li swali hidi na watuwa na nrongo wa rende wakama na ruzise hunu rilio ole mengu waswali yo shakri tidoo tukana hajana mwizi na waswali Hasani watiswali Husaini aweka lazima ikabwa maududi ariba ududi arafa ya hao wajoka ukakartala wahi kartala wende wafanyia arafa wajiwa swali enidi mfumraru haukaya wala kwa japaro dunge dunia aringo na arafa ya hao ngiyo joka kartala honya maui uga maududi arafa ya hao sha ya makaleo ya makaleo enidi maudu inshallah taala
اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. كل عام وانتم بخير. من يزمنا التوفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. العصر، ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نرجو اننا هرم درس يا سايا يو حكك شي حكي ono iti tsanganywane batwala beshode shanga mizedu na mwisoyino abo tsumu njema eni babanu mliyo marhaba.